yo. Kwa mwanamke unamwamuzia hivi. Ndio kazi yako.
Sasa siku tukua tunakula mirabu alafu ni rice peri ilikuwa na shida. Kwa siku ngapi? Nimekaa mwaka mmoja. Wacha tukusaidie. Kama tukusaidie. Wacha tukusaidie bro. Sio kwa ndeku kulana. Wacha tukusaidie. Alikuwa ndeku kulana. Wacha tukate hii kitu. Sio ni kule. Hata ni kule. Ulikuwa ndeku kulana ni kule sasa. Hebu hapa ni kule. Kule tu. Namkatia nini? Yeye kwa natukuta hapo sisi tunasala mira hapo anapo jamaa anakuombea sisi mwana wake. Poleni wazee msio na shaka. Ona gani bwana mtu anazoea hapo. Ukimkata itakuwa polisi. Huyu jamaa ni beshaka. Huyu beshaka. Unigana na yeye mwacheni. Unigana na yeye. Oh. Unakana na yeye? Unakana unamjua? Tulie naomba mwache. Unaonekana kwa tabia yenu. Sio tabia yetu. Eh? Ilikuwa ni nini? Jamaa alikuwa amenitembelea. Anakutembelea hapo anakuta wanaomba kwa nini? Yako ndio kama alikuwa anakutembelea. Mbona kuna mama yako? Mbona anakuja kama wazee? Anamuzia kwa nini? Akizikuwa na mwamuzia. Sasa hiyo ni nini? Wana nakuja kuliza nini? Sasa wanaangalia waulize mbona wanakuja kufanyia mambo tabia mbaya. Tabia mbaya sisi wanaume sisi wanawake kwacha kama wanawake mbaya. Tabia mbaya yetu ni gani? Wanawake tunafanya tabia mbaya kuzana na tabia mbaya hii. Ni tabia mbaya kwa hata enda hivyo. Sisi enda hivyo. Ngoja nakuambia unisikize. Naona hata kama mnaungana kimoyo na kuungana katika tabia. Msameni. Atakokuwa hata mtu hivi. Ukimkata si vizuri. Hii kitu waza nikate. Ndio kutaniua hata nyuki kata hii utaniua. Kama unataka wewe. Waza nimkate bwana. Jana ulikuwa tata na yeye. Waza nimkate. Hebu kidogo. Aliwaza tuongee. Atambia kama atamshia kama sisi wanawake. Sisi wanawake. Subiria tuambie. Unajua sisi naona mko na ndevu bwana. Kuacha anamkia wanaume. Aje. Unaweza mkia wanaume. Hapo siku abisha haki, haki na abisha haki. Naona hizo viatu. Tumefanya kaamsha. Oh, hizi viatu. Sasa unakuja kutuonyesha unajua. Unafanya wanawake. Si nilikuwa nafikiria ni mwanamke na nini na mwanaume. Sasa mbona nyinyi mnaweka nini? Lakini kiziani. Uwezi ukaambia mtu viatavalia, alafu malevi anataka tu. Si kwambia mtu avalie viatu. Nakwambia ni ruhusu nikaje umtu kwa. Huyo akaanza na nini? Ile kuzoea mazoea. Akifanya tena ni sawa. Utamsaidia huyo. Usameni. Usameni tafadhali. Aah. Haizani hivyo. Lakini muulize mwanamke ametuamshia. Sisi wanawake. Ah, sisi wanawake. Msijali, msijali. Unajua ni wanaume bwana. Jamaa siku nyingine usirudie kitu cha ufuzi, sawa? Hapana Steve wako. Usirudie kitu ufuzi siku nyingine wewe. Ndio utarudia si ndio? Kana kuongea hapana Steve. Unajaribu tena. Unazidi mambo wewe. Wacha mwache. Kwa kienda huyu mtaki. Huyu. Yeye akapita sija hapa tena wewe. Kuja. Wacha jamaa aende. Twende pale. Wewe umesababisha kaenda si ndio? Wacha jamaa aende. Ndio basi ujue angeenda lazima tujue anatuamsha siku na kamata mtu wasana na huyu atayeka kamata watu wao. Na kuambia siku nyingine kwa kamata mkuu wawili tumewasoea nyinyi. Ishi kwa amani bwana. Umejua kasi mfanya kaida nilikuwa na dili moja na yeye sio?